Awa Rabi Stara Mungu Stiri. Hebu tuangalie kikosi chao. Kikosi chao wanatumia formation ya 4-3-3. Nataka tuangalie leo wataanza na nani. Tunatabiri watatumia kikosi gani katika first 11 chao kwenye mechi hii ya leo. Upande ulu wa graphics tuangalie kikosi hiki cha timu ya Croatia. Petrovic kuongoza safu ile ushambuliaji kama kawaida katika 3 forward line yao ni Perisic Ivan alifunga goli moja huyu, alafu na upande huu wa kulia katika winga ni Pasalic ambaye yeye pia amesaidia kwa assist na kufunga goli moja katika mechi zilizopita. Alafu pia bwana Kovacic kutoka kule Chelsea atakuwa anaanza katika safu ya kati, huku Brozovic jamaa pia amepiga wavuni goli moja pamoja na Luka Modric, captain fantastic, miaka 35-37 kutoka Real Madrid, lakini bado anaupiga mwingi, hajazeeka maini, ana mapafu, ana pumzi wala achoki. Alafu katika safu yao ya defense ni Sosa akifuatiliwa na Vardiol pamoja na Lovren zamani akipiga Liverpool, na Juranovic pamoja na kipa wao, kipa namba moja mkaidi, ana mikono ya tumbili, Livakovic alisawasaidia sana katika mechi yao ya robo finali dhidi ya Brazil. Hiko ndo kikosi chao hivi sasa. Basi tuangazie wachezaji wao nyota, twende tukaangalie wachezaji mastaa wanaotegemewa leo kutoa kazi katika kila position wanaocheza, na ndio hao wachezaji nyota. Tuanze na nani basi? Luka Modric, nahodha wao, aliwafikisha katika hatua ile ya washindi wa pili mwaka 2018, umri wake miaka 37, anacheza Real Madrid. Ni mmoja wa wachezaji wamekuwa engine, imekuwa ni engine hii, yani uti wa mgongo wa kikosi chao. Na Luka Modric huyu leo iwapo atakuwa katika viwango vizuri, basi Croatia watazame finali. Ivan Perisic miaka 33, unaweza kumuona eti bwana hana kasi, lakini miguu yake inachuma. Na ni bwana ambaye amefunga goli moja dhidi ya Japan, akawaweka katika raundi ya 16, Japan 1 Croatia 1. Perisic aliwafungia goli moja, hivi sasa anacheza Tottenham Hotspur na leo ataanza katika kikosi, anategemewa kufanya makubwa. Tukisonga mbele tunamwangazia Marcelo Brozovic, midfielder mmoja ngangari, anaujua mpira, anatoa zile kazi. Kazi ya kuharibu mzuri, kazi ya kutengeneza mzuri. Brozovic huyu umri wake miaka 30, 29 na ingia 30. Thamani yake imeshapanda pauni milioni 42, anacheza klabu cha Inter Milan. Leo anategemewa kuwahangaisha mabeki wale kina Enzo Fernandez wa Argentina na mwenzake Di Paul. Nampakua Matteo Kovacic, watu wanaita Sic. Huyu ni midfielder umri wa miaka 28 kutoka Chelsea, na amekuwa pia na mashindano mazuri sana, haswa kuchukua zile pasi na kuzisongeza mbele. Sifa yake ya kipekee, huyu haregeshi mpira nyuma. Ukimpatia mpira yeye, basi anataka watu waende mbele kutafuta magoli. Na alafu tunao Mario Pasalic, mmoja wa wachezaji umri wa miaka 27, ameng'aa sana, anachezea kule Atlanta. Pauni yake milioni 80 naambiwa ni milioni 29. Winga matata, anasaidia sana katika ushambuliaji ule wa kuleta crosses na kuingia ndani katika box upande wa Croatia. Leo habari yake huyu lazima kabwe kabwe sana na madefender wa Argentina, la sivyo inakuwa ima shakira wa ima kafura, watu watakufuru Argentina, kwa nini tulimwata. Tumwangazie mwingine naye, kipa, kama tunaye kipa mchezaji mwingine wa Croatia. Mchezaji mwingine wa Croatia tukimalizana na Palisic, na ndiye huyo Dominic Livakovic, kipa namba moja. Kipa huyu sina la kukwambia rafiki yangu, yeye amesaidia sana timu, haswa kumbwaga Brazil, kumwangusha Japan katika mikwaju ya penalti, yeye ametegemewa pakubwa. Sasa ana umri wa miaka 27 na katika makipa unaona katika timu ya taifa, na amecheza mechi 39. Clean sheets katika Kombe la Dunia Qatar 2. Maana yake mechi 2 ametoka sare tasa hawa. Nikiwa nitazikumbuka vizuri itakuwa ni ile mechi yao ya Morocco, mechi yao ya Belgiji ametoka tasa. Alafu amepokea magoli matatu peke yake katika michuano yote. Croatia wafungu magoli mengi. Kwa hivyo anaongoza kwa magoli ni Kramaric upande wa Croatia, magoli mawili fantastic. Alafu assist ni Osik, huku aliitia pasi nyingi ni Brozovic kama nilivyokuambia katikati. Kazi yake huyu ni kubwa kweli kweli, fundi wa soka. Alafu walioleta cross nyingi ni Luka Modric kutoka katikati, alafu naye Kovacic kama nilivyokuambia, most tackles, anatoa kazi ile ya kuchafua pia na kupeleka mipira mbele. Na Modric vile vile amehusika katika mafaulu mingi, yani kwamba anachukua one for the team. Na hizo ndizo takwimu, ndio takwimu hizo za timu ya Croatia. Sasa tuangalie kikosi cha Luka Modric
wakiwa katika mazoezi mapema leo, wanajiandaa dhidi ya Argentina.